Ni kueleza tu wale ambao wametusikiza na wanazidi kutusikiza. Kwamba ni kwa muda mrefu sana tulikuwa tunadharau vipaji tulivyo navyo. Mimi nikisimama hapa ama nikiwa nimeketi hapa ni kipaji changu kimenifanya. Just because of my talent. Wewe ulipo usikikalie. Hapo nyuma haujakuwa na platform ya kuonyesha kipaji chako ama talanta yako. Sasa hivi kuna platform. Tumekupa platform na tunakuahidi baada ya kukupa platform hatutakuacha. Kwa mfano, kumekuwa tukianza Talanta Hela. Ministry of Youth Affairs, the Arts and Sports ikasema tunataka Mkenya mmoja aweze kudesign logo. Wakenya 3,000 walishiriki. Ministry ili receive more than 3,000 logo designers. Na CS Konde Bababu na Mwamba akasema kwa kila yule atakaye shinda logo yake itaangaliwa na tuone creativity na tuone authenticity, basi ataweza kuzawadiwa hela. Talanta Hela ilianza wa pili apate, wa kwanza apate 1,300, wa pili 1,200, wa tatu 1,100. So vijana waka apply. Hii logo mnayoiona, this logo iliweza kuwa design na Mkenya mmoja anayeitwa Job Ogweno. Aliweza kudesign, ikaangaliwa chini, wataalamu wakaiangalia wakaona, hey, it is authentic. It is authentic, it's original. Because ministry takes something original. Ministry takes something that catches the eye. Basi yeye alikuwa mshindi, akazawadiwa. Kwa hivyo wewe, my parting shot was, wewe mahali ulipo, don't just sit there na useme, don't give up. We have given the platform, tumia hiyo platform. Use your platform, na Talanta Hela will tap it, will nurture it, and you're going to have the hell in your pocket. Yes.